Bonna Baseke! Baby in the Radio Simba! Bonna Baseke! Baby in the Radio Simba! Munywanyi jebaleko. Kale mkana wa? Nawe jebaleko. Kale sebo. Nguwa buze. Waye mbuze. Bizibu ya bitu buza. Atela bizibu ya bitu labisa. Bizibu. Takacho buzibu wenina. Njagale mtuwalo kumi. Na ye ni nawe mtuwale ejo. Etano. Kati singa kwa nyamba na mfuni ya mtuwale esatu. Nsobolo funa umula na mfuni lebidi. Nemba nganchi maze. Wataga kumi. Kizibu ichichunga chinene. Kwa mfuni ya esatu joka. Atino mfuni ya nangu wa sanze nine chizibu. Ate chizibu. Echangi cha mtuwale eji. Esatu busatu. Sengu nyamba na mfuni ya mtuwale esatu kweje jijie tano. Echizibu echangi mbanchi maze. Ati gwenu fisa kone balance wemi. Bonna Baseke! Medi ini Radio Simba!